dada yako mdogo? Mbona mwite mdogo na ni mkubwa? Kimwili? Okay, ni mkubwa, mimi ni mdogo. That's nice. So mnafanya kazi gani hapa Doha? Sinafanya kazi ya nyumba, sini makadama. Huyu ni kadama na wewe madamu? Same to me, ni kazi ya nyumba bado. Kazi ya nyumba. So kama wewe umefanya kazi ya nyumba miaka ngapi? Nimefanya kazi ya nyumba miaka 3. Miaka 3. Almost 4 maybe. So experience gani umekuwa nayo, unaweza advise wale wasichana pale Kenya watakuja? Experience ziko tofauti, zina depend. Kuna watu wako tofauti. Unaweza enda kwa nyumba ya mwajiri wako mkakuwa mmeelewana na ukafanya kazi vizuri ukafeel nika uko home. Na pia kuna wengine, though mimi sijapitia hiyo situation, but kuna wengine wenye wanaweza enda kwa nyumba ya mwajiri wake wakaanza kuteswa. But sio wote, watu wasiogope kuja kuhustle. Yeah, watu wasiogope kuhustle. Kujitafuta ni vizuri, kujitafutia. Yeah. So wewe unaweza kuuliza swali nyingine. Wewe kama vile unafanya kazi ya nyumba, ni challenge gani maybe umeface na mdosi wako? Unaona kama pale Saudia watu hawaruhusiwi kwenda off. Hapa Doha leo ni Friday na unamko hapa mpaka hii masaa. So nini unaweza ambia watu challenges zenye pia una face? Okay, mimi si sema niko na challenges mbaya ama mingi, but challenges ziko. And ni vile umekaa na mtu na tajiri wako ama na bosi wako. So maelewano yenu na vile mnapelekana since day one, unaona? So mimi mimi napoa off mara moja kwa mwezi. Though sitokangi kila Friday, once a month. Hivyo ndo tulielewana, unaona? And so far so good, mimi niko tu fiti. Niko comfortable. Yeah, sana tunasema maisha. Sana na tunapendeza na tuko kwa contract. Unakaa poa sana. Chukua simu yako, chukua simu. Tuko kwa contract and tuko poa. Sawa, kuna ile pale Saudi wanasemaga, sijui kwa ofisi, mtu anarudishwa kwa ofisi. Hapo ulikuja direct ama ulitumia agent? Hapa nilikuja na agent, nilikuja na Mama Zamzam, yeye ndo alinileta. Huyu mama mnamjua, ni yuko kwa parliament, si ndio? Mama county wa Mombasa 001. Nice. Yeah, so yeye ndo ametuleta and we thank God everything is fine. Yeah. So huyo ndo mtu mwenye naweza nikasema ni wa uhakika juu nipitia yeye kufika hapa. Yeah. That's what I can say. Niko na kaswali kamoja ka challenge. Kadogo tu, sikasirike. Kuna tangu nikuje Doha mimi sijanua tishu. Mimi sijanua tishu. Siji kale ka kitu ka hamam kale. Unaweza kuwa unakatambua? Siji tunatumia chooni. Hatuwezi, wengine ni Waislamu na katika nyumba za Waislamu lazima utumie hiyo kitu. Kujina uwezi tumia tishu peke yake. So ni kitu gani Doha ilikufurahisha mara ya kwanza ama ilikushtua ukifika? Mimi sizima kuna kitu ilinishtua honestly. Na si hakuna kitu gani yetu yenye sijaona siku nimeona Kenya. So mimi nilikuja kwa sababu tu nimekuja tu kazi, but hakuna kitu ilinishtua eti ni kitu mpya eti sijui nini. So that's nice, nimeshukuru. Labda unaweza tuma message kwa wazazi nyumbani na watoto ama mzee pia kama yuko. Kenya naweza kusema nyumbani ni wazazi wetu watuombe. Na watu kumbuke kwa maombi na wajue sisi watoto wao tumetoka nyumbani kuja kujitafutia maisha, kuweka familia zetu zikuwe familia bora. Yani pale mahali kwenye tumekuwa ile situation, at least tutoke kwa hiyo situation. Juu sio wote tumeishi maisha mazuri. Wengine tumetoka maisha ya chini sana. So tumekuja kujitafuta. Naweza pata tumekaa miaka mingi hatujaenda nyumbani. Si ati hatutaki kuenda. Si ati hatutaki familia yetu. But ni hiyo kujituma. Yeah, that's it. Na maybe message yako ya mwisho kwa kama uko na mtu ama una mtu ama ana mtu, of course amesema ana mtu. Ashasema kwa smile tu. Anyway, message yako kwa watu wa nyumbani. Okay. Mi nawapenda na nawapenda sana. Kwanza watoto, I have twins. That's nice. My baby boys, they're still young and I love them so much. My mommy, my sisters, my brothers, I love them so much. Yeah, mi ni mdogo but niko na vijana wawili wakubwa.
Sawa, mwili si wadanganye. Sawa, shukran and cheers. Bye. Haji umepasti kutatu. Haa, tuende, tuende. Finish your day, finish Kumara. Anna. Bado.